your document, mm-hmm. public relations, mm-hmm. presentation, mm-hmm. vile imekuja, ime split country into two camps. Mm-hmm. Ukiwa na document ambao unajua ina split ama inajaribu kurudisha pamoja. No. Aim ya BBI mm-hmm. na handshake ni kuleta watu pamoja. Mm-hmm. Lakini kuna style ambayo inatumika especially Jubilee Party iko na shida ya kampu mbili na dio serikali. Na hiyo ni mambo ya chama kivyao. Hiyo ni shida ya serikali ya Uhuru na Ruto. Mm-hmm. Dio imetupatia hii headache. Wangalikuwa pamoja. Wangeweza kuuza hii document kwa Wajiko. Na hatungekuwa na shida ambao sasa tuko nayo saa hii kwa sababu walikuwa wanazungumza lugha moja.